Of course, to my amazing people, my name is Edgo, the Amboa freelance journalist from Nairobi, Kenya. The current news ambayo so far inapata kutanda na pia inapata kuzungumziwa sana ni kwamba kuna ajali ambayo kwa kweli ilipata kutokea pale maeneo za Kisii Migori Highway, ambapo pia watu wa karibu sana wake, that is Ohangla artist, ukipenda Evans Ochieng' Owino ama aka Prince Inda, alikuwa amepata kwenda pale maeneo za Choma Choma Launch pale maeneo za Kisii, wakiwa wameenda pale kuhakikisha tu kwamba wanapata kutumbuiza. Na alipoondoka maeneo za Nairobi, alikuwa ameondoka na the whole team ambayo ni Malaika Music Band pamoja na security wake pamoja na maorganizers and then managers, na pia kwa wale watu ambao kwa kiloko karibu naye, wakaondoka maeneo za Nairobi kuelekea pale maeneo za Kisii, that is Choma Choma Launch, kutumbuiza watu pale. Walipoondoka pale ni kwamba kunaye kisa ambayo imepata kutokea, watu wake wakapata kuumia, wengine kufariki, na pia wale watu ambao walikuwa pale wengine pia kufariki, ikiwemo a constable police officer anayejulikana kama Catherine Omusula. Let me now give you the story. The team waliondoka maeneo za Nairobi wakiwa wamepata kujipanga kuondoka maeneo za hapa Nairobi kuelekea pale, lakini walipopata kufika pale shughuli zikawa ziko sawa kabisa. Prince Inda akapata kuingia pale Choma Choma Launch, a stage ikapata kujaa, akapata kupiga kazi yake safi. At the end of it ni kwamba ilipofika maeneo za saa 10 za asubuhi bado kuna giza, you guys, saa 10 za asubuhi that is bado kuna giza, akawa ni kwamba yamaliza show na Prince Inda alikuwa sasa anataka kuondoka pamoja na timu yake, watu wapate nini, kupiga safari ya kurudi Nairobi, kwa sababu pia kuna shows mingi sana kama pale za Quiver walikuwa na show, bado lazima ungepata kurudi Nairobi. Now the bodyguard ambaye amepata kufariki anayejulikana kama that is Duncan Abitha, personal bodyguard wake alipata kuondoka pale kwa stage, akawa kwamba amepanda kuangalia kupiga darubini kuhakikisha kwamba pale maeneo zilikuwa safe for the artist kutoka kukuja kuingia kwa gari, kwa sababu one of the biggest celebrities anapoondoka pale watu na vurugo nini kusukumana, lazima pia angehakikisha kwamba gari iko tayari, ndio msanii akitoka tu stage hivi akikimbia apate kuingia kwa gari na waondoke, because you guys you know exactly most of these celebrities wanakuwa wanasukumwa wanafanyiwa nini. So Duncan Ambitha akaondoka, akawa kwamba amekuja kucheki doria iko sawa. Aya, alipoondoka pale, kufika pale nje, wakati ambao alikuwa anaondoka pale, some of the band from yani Malaika Band, Malaika Music Band ambayo ni yake that is Prince Inda, walikuwa wameshapia muondoka, wengine walikuwa wameondoka pale nje. But unfortunately walikuwa wameondoka pale nje wakati shughuli bado zinaendelea kufanyika, ajali ikapata kutokea. Hii ni wakati tu one of the people so far alikuwa the other side. Inasemekana kwamba kuna watu according to the onlookers, watu ambao walikuwa karibu wanasema, so at the moment Duncan Ambitha alikuwa ameondoka kuelekea kucheki doria, hapo ndio wakati ambao so far ile gari ambao there was a lorry ambayo ilikuwa imetoka maeneo that is Kisii to Migori Highway, ikawa kwamba ilikuja kwa upesi na ilikuwa imepata nini, the brakes, according to the report ni kwamba brakes zake zilikuwa zimekatika, so ikawa inakuja kwa kasi. So at the moment, so this driver alikuwa anajaribu kuondoka kwa barabara, kwa sababu at this moment hata yeye angeendelea madhara mengi zingepata kunini kufanyika. So wakati akaingia hapo maeneo za Choma Choma Launch, hiyo eneo ya Choma Choma Launch, so at that point akawa amepita na polisi mmoja ambaye anajulikana kama Catherine Omusula ambaye ni constable, akapata pia kupita na watu wengine, lakini wengine hawakupata kufariki. The bongs alipata kufariki ambaye anajulikana kama Duncan Ambitha, na pamoja na the police constable Catherine Omusula pamoja na huyo driver, hao wote hawakuweza kumake it, they die, hao wote walipata kufariki. So according to the report mpaka sasa hivi ni kwamba watu watatu walikuwa wamepata kufariki until now, but so far ni kwamba kuna wengine walikuwa wamepata kupelekwa hospitalini, among the people ambao kwa kweli walikuwepo pale maeneo na kwa kweli walikuwa affected. So the Malaika Band so far ni kwamba wajapata kupeana information, hata Prince Inda mwenyewe bado hajapata kuyapost kusema exactly what really happened, hawajapata kutueleze. Also we have also visited that is the Choma Choma Launch websites kujua kama wamepata kupeana updates na also their handles, but still bado hajapata kupeana updates concerning the incident ambayo kwa kweli yalipata yalipata kuchukua maisha ya watu karibu watatu
na wengine kupata kujeruhiwa. So far guys, make sure mnapata kuenda kuombea the team. Let's keep on praying for them. So far there is Prince Inda and also the team ambao kwa kweli walipata tuseme kwamba walipata kufanya nini, walipata kukua katika situation kama hiyo. So far Prince Inda amekuepo na banda, kuna zile watu ambao kwa kweli walikuwa wamepata kufanya booking. Hatujui exactly so far watakuwa na make the reschedules za kuonyesha kwamba, kwa sababu saizi ni kwamba wako katika harakati ya maombolezi, labda tu pia kama watakuwa wanazihold zile show ambao kwa kweli walikuwa washapata kusign na kuambia mashabiki watakuwa na perform eneo fulani eneo fulani. So far jinsi ambao team pia imepata kuumia, sijui kama watakuwa naelezea watu ama watakuwa na reschedule, we don't know exactly, but so far unajua kwamba kama watu wamepata kuumia na wengine bado wamepata kunini, it means some of the shows might not happen. So wacha tungoje tuone kwamba this is the only year ambayo kwa kweli watu wamepata kupoteza watu wengi sana, ambao kwa kweli ni the lovers of Hangla. We don't know exactly what is happening. My prayers, watu wanazidi kuomba, tutiane kwenye maombi, tukijua kwamba kwa kweli sio kila kitu ambayo inapata kutendeka yanapata kutumiza moyo sana, yani yanapata kutukata tamaa. Tuzidi kuendelea. So far the music fraternity, tuseme Hangla, hao ndio watu ambao kwa mpata kuathiriwa sana this year, kwa sababu wengi wamepata kupoteza. Juzi tu ndio tupata kusikia nani, juzi tu hapa tumepata kusikia Hugo Ule Wendo, one of the cousins yeye alipata kufariki kidogo. Pia tuko na pale Sheila alipata kuuliwa na jeu mshikiwa akapata kuondoka. So far mambo yanazidi kuendelea hapa sana. Tuzidi tu kuombeana. Labda tu pia nitakuwa nawapea update in case ni kwamba kuna updates yoyote concerning wale watu ambao kwa kweli walipata kufariki, majina ama also the condition ambao so far Malaika Music Band yake that is Prince Inda so far wakoaje. So far nitakuwa nawapea updates hapa. Kuna watu ambao pia kwenye mitandao wanasema kwamba kuna watu ambao wanasema mara sijui yo Prince Inda amefanya nini. I know there is a lot of allegation, but still we don't have the proof about it. Watu wengine wanasema kwamba it might be that this is part of nini kutoa ngoma. We don't know. People are really talking about it in a way that wewe personally ukipatana nayo you can't even explain it. So kuna watu wanasema mara sijui Prisita au uniform nini, unajua music lazima watu wamwage damu nini. I don't know what you guys have to say about this, but tell me in the comment section. Do you think that all these are behind somebody is behind all exactly what is happening? Tell me in the comment section. Do you think, ama, what is your mind about this? Do you think there is somebody behind this music, ama the incident ambayo ilipata kufanyika pale maeneo za Choma Choma launch maeneo za Kisii Migori Highway? Tuambieni kwenye comment section. And the other thing guys, nataka tumuombe that is Prince Inda pamoja na the team so far ambao kwa kweli walipata kuathiriwa, pamoja na Duncan, familia yake Duncan Ambithe ambaye kwa kweli alikuwa jamaa miunga na alikuwa anahakikisha kwamba the security yake, boss wake ambaye anajulikana kama Evans Ochieng Owino aka Prince Inda iko tight. Leo hii wako katika maombolezi sana ya. So guys, pray for the family of Duncan Ambithe wapate wakati huu mgumu, wakati ambao kule wampata kupoteza mtu ambaye kwa kweli alikuwa karibu naye. I don't have much to say, but my guys, subscribe to this amazing YouTube channel kwa sababu tuko hapa kuhakikisha kwamba mnapata updates yenyewe ya zile vitu ambavyo kule yanapata kutendeka. It is road to that is 50,000 subscribers na mpenda sana, and thank you for always tuning in. Niambie what do you want me to cover next on our next episode. Just tell me what do you want us to cover next. I love you guys and always keep it locked ndani ya Durgas TV.